chanjo. Lita ana furaha sana. Alipata mtoto wa kike wa afya nzuri hospitalini. Wakati anaondoka hospitali, muuguzi anamwambia kuhusu chanjo la mtoto wake na anampatia kitabu cha blue. Lazima Lita atunze kitabu hicho. Baada ya siku nne, anakuwa nyumbani na mtoto wake. Muuguzi wa uzazi na afya ya watoto anamtembelea. Anaangalia Lita pamoja na mtoto wake kama wako sawa. Na anamuomba kile kitabu cha blue. Muuguzi anamuelezea kwamba watoto wote wanaozaliwa nchini Australia wanapigwa sindano kuanzia wakati wa kuzaliwa hadi umri wa miaka 4. Sindano hizo zinazuia mtoto kukamatwa na magonjwa kama salua au polio. Muuguzi anasema kwamba mtoto wake anapaswa kupata sindano zote na anapaswa kupeleka kitabu chake cha blue kila wakati anampeleka mtoto wake kwenye chanjo. Kwa sababu hiyo, itaandikwa kwenye kitabu hicho. Wakati mtoto wa Lita ana umri ya miaka 2, anampeleka kwa muuguzi wa uzazi na afya ya watoto kwa ajili ya kukaguliwa afya yake. Muuguzi anapima uzito wa mtoto wake na anauliza mama yake maswali mengi kuhusu mtoto anavyoendelea. Muuguzi anamuelezea Lita kuhusu chanjo na anamwambia kwamba kama wazazi wana uchaguzi kama wanataka mtoto wao achanjwe au la. Muuguzi anapatia Lita karatasi ambayo ina maelezo ya maeneo karibu ya nyumbani kwake ambapo mtoto wake anaweza kupata chanjo na anamkumbusha kupeleka ile kitabu ya blue. Muuguzi pia anamuelezea kwamba ni muhimu sana kupeleka kwa mganga watoto wake wengine ambao hawakuzaliwa nchini Australia au kuwapeleka kwenye kikao cha serikali ya mitaa au community health center ili waweze kupata chanjo. Lita na mume wake watawakagua pia. Lita anapeleka watoto wakubwa kwenye community health center na anaombea chanjo. Yeye na mume wake wanapata chanjo pia. Hata kama umepata chanjo kutoka nchini kwako, bado unahitaji kuangaliwa na kuchanjwa kama inahitajika. Hakikisha unapeleka kitabu cha blue wakati unapeleka mtoto wako kwenye chanjo. Ni muhimu kutunza kumbukumbu za chanjo mahali salama. Wakati mwingine, mtoto anaweza kujisikia vibaya baada ya chanjo. Hii haichukui muda mrefu. Kama una wasiwasi, omba ushauri kutoka kwa muuguzi wa uzazi wa afya ya watoto au mfamasia wa mitaa. Kama ulizaliwa nje ya Australia, zungumza na daktari wa eneo lako kuhusu chanjo. Kama unaenda nje ya nchi, unapaswa kuzungumza na daktari wako kuhusu chanjo wakati unasafiri kwa ajili ya familia nzima. Kama una maswali au unahitaji msaada kuhusu mahitaji ya afya yako, zungumza na community health center ya mitaa au kliniki ya karibu. Kwa ajili ya dharura, tafadhali pigia simu ambulance kwenye simu nambali 0000. Omba mkalemani kama unamhitaji. Afya ya akili. Mado alikuja Australia kama mkimbizi miaka 3 iliyopita. Alipewa huduma nyingi wakati wa kufika. Mado alikuwa mwalimu nchini yake ya asili na alitaka kuwa mwalimu nchini Australia pia. Lakini bado anaendelea kujifunza Kiingereza. Ni vizuri kwake kupata kazi kama mwalimu. Kwa hiyo anajisikia hakufurahi. Maisha yake anakuwa magumu kila siku. Rafiki yake na Mado, Hasani, alivyoona anakuwa hafurahi,
anazungumuizia kuhusu watu ambao Mado naweza kawona ili apate msaada. Mado anamuambia Hasani kwamba hataki kuzungumuza kuhusu swali hilo na mtu yeyote kwa sababu anasikia aibu ya udhaifu wake. Hasani anamuambia Mado kwamba hana cha kusikia aibu. Kuwa na huzuni na kutokuwa na uwezo wa kukabiliana na maisha ya kila siku haimaanishi udhaifu. Anamwambia Mado kwamba Australia katika watu wanne, mmoja ana maswali sawa kama yeye na anaweza kupata msaada na anajisikia vizuri. Mado anapigia simu Community Health Center ya mitaa. Anaomba kuongea na huduma ya ushauri. Kisha anaomba miadi ya kumuona mshauri Tom. Mado anaongea na Tom kuhusu matatizo yake. Anamupa ruhusa ili afanye kazi pamoja na daktari wake kwa kumsaidia. Mado anamuona Tom kila wiki chache kwa ajili ya kumsaidia. Anatumia madawa aliyoandikiwa na daktari wake. Pamoja kwa mchanganyiko wa ushauri na madawa, anajisikia bora zaidi na anafurahia maisha yake tena. Usipuuzie afya yako ya akili. Masuala ya afya ya akili ni masuala makubwa sana. Daima wasiliana na daktari wako, mshauri au muuguzi wa afya ya jamii. Kama kila muda unajisikia huna furaha au huwezi kukabiliana na maisha ya kila siku, kuna mahuduma na mahospitali unaweza kwenda kwa msaada. Nyingi katika huduma hizi ni za bure. Kama una wasiwasi kuhusu afya ya akili ya mtu fulani na unafikiri anahitaji msaada moja kwa moja, pigia simu hospitali ya karibu na uliza CAR team. Kama una maswali au unahitaji msaada kuhusu mahitaji ya afya yako, zungumza na Community Health Center ya mitaa au kliniki ya karibu. Kwa ajili ya dharura, tafadhali pigia simu ambulance kwenye simu nambari 000. Omba mkalemani kama unamhitaji. Ujauzito. Rita anadhani kwamba na mimba. Anaenda kwa daktari wake ili hakikishe kama na mimba. Daktari anapima mkojo wake na anathibitisha kwamba ni mjamzito. Kisha anamutuma kufanya vipimo vya damu. Rita anarudia kliniki baada ya siku chache kuona daktari wake na kupata matokeo ya vipimo vya damu. Mganga anamwambia kwamba matokeo ya vipimo vyake vya damu ni mazuri. Anamrejea hospitali kwa ajili ya huduma ya ujauzito wake. Mganga anatuma hospitali matokeo ya vipimo vyake vya damu pia. Rita wanamrejea hospitali ya umma ambayo sio mbali na sehemu anapoishi. Baada ya wiki tatu anapata barua kutoka hospitali, kunaandikwa muda na tarehe ya miadi yake ya kwanza ya kumuona mkunga. Wakunga ni wataalamu wenye elimu kwa kujali wanawake wakati wa ujauzito. Mkunga anauliza Rita maswali mengi. Anamfanyia vipimo na anamwambia kwamba hana matatizo. Hii ina maana hali ya afya ya mimba yake ni ya kawaida. Ataonana na daktari katika miadi ijayo na kisha wakunga watakuwa wanamwangalia kila wiki nne mpaka anajifungua. Wakati Rita anaenda kwenye miadi yake, mkunga anamwangalia shinikizo la damu lake na ukubwa wa mtoto na anampatia habari kuhusu wakati na mahali ambapo atahudhuria masomo kabla ya kujifungua. Anaenda kufanya masomo ya ujauzito na mume wake ambapo mkunga anawaelezea kila kitu kuhusu kupata mtoto na kinachofanyika katika hospitalini. Wakati mwingine wataalamu kutoka hospitali wanakushauri kununua vitu vingi vya mtoto kabla ya kujifungua. Ndiyo unaamua kama unataka kununua vitu hivyo au la. Kiti cha mtoto cha ndani ya gari ndiyo kitu tu unapaswa kununua kabla kujifungua.
Nchini Australia, hutaruhusiwa kupeleka mtoto nyumbani kutoka hospitali isipokuwa kama una kiti cha watoto ndani ya gari na kimewekwa vizuri. Wakati Lita anakaribia kujifungua, anapiga simu hospitali na wanamwambia wakati wa kwenda. Mume wa Lita anampeleka hospitali ambapo anajifungua mtoto wa kike wa afya nzuri. Nchini Australia, una uchaguzi wa huduma kabla ya kupata mtoto. Unaweza kwenda hospitali ya umma ambapo utakuwa unaonana na madaktari na wakunga. Unaweza kuchagua kufanya shared care pamoja na mganga wako wa mitaa. Hii ina maana unaenda kwa mganga wako kwa ajili ya miadi zako za kabla kujifungua. Lazima uhudhurie kila kipimo cha kabla ya kujifungua. Nchini Australia, unapaswa kuwa na kiti ya mtoto ndani ya gari yako ambacho kimewekwa vizuri ili upeleke mtoto wako nyumbani kutoka hospitali. Zungumuza na muuguzi wa uzazi na afya ya watoto au mganga wako au muuguzi wa afya jamii kama una wasiwasi lolote baada ya kujifungua. Kama una maswali au unahitaji msaada kuhusu mahitaji ya afya yako, wasiliana na community health center ya mitaa au kliniki ya karibu. Kwa ajili ya dharura, tafadhali pigia simu ambulance kwenye simu nambari 0000. Omba mkalemani kama unamhitaji.